anendra hairwa wera. Si rais alifanya vizuri kunipatia kazi mara ya pili. Na nikajibu maswali. Tukapigwa msasa. Nendra sokiria maswali wega. Nendra twarithiria wega. Ama niliwaangusha. Wapi duru ya rais kwa sababu ya kutupatia kazi? Rais nikuwa tunataka kwa niaba ya watu hawa, kwa niaba ya Murang'a, kwa niaba ya Wakenya, ni kushukuru kwa sababu ya kunirudishia kazi. Ya pili, ni hakikisha ya kwamba, eno ni mor, niguo, eno tiva kwa ni mor, ni hakikisha ya kwamba, hii soko miezi mbili, tutakuja kuipeana. Na ni sisi watu wa hapa tutafanya kazi kwa hii biashara. Ya mwisho, Your Excellency, kazi ya affordable housing, kazi ya soko, kazi ya kurebesha makao na miji, tutatuanga hiyo kazi, na reu newera. Gide tiguo, na tusikane sisi wote, na viongozi wetu wa Murang'a, ninawasihi wafanye kazi wakiwa pamoja. Asante. Iko chai. Huyu mama asema iko chai kwake. Tapitia kwake. Basi asanteni sana watu wa Ndonyoshege. Tunawapenda sana. Mwadhani ya muradhime. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Mungu, God bless you. Watu wa Ndonyoshege hamjambo? Mukorago mukenetio? Mimi Your Excellency nataka kukuambia asante. Kwa sababu kwa mara ya kwanza tuko na rais ambaye ako very deliberate na mambo ya job creation kwa vijana wetu. Umetujengea TVET across the country. Na mtazamaji ni ruhusu nikutize tena kwa hivi sasa tunarifiwa kwa Masetho Lale yuko tayari. Mtazamaji ni picha za kipekee nyumbani mwa Jimmy wa Njige za usiku wa kuamkia leo. Hali ilikuwaje? Masetho Lale anatupeleka ndani ya nyumba ya Jimmy wa Njige tuone hali halisi. Kwako Masetho Lale. Namasante sana Lulu Hassan, mtazamaji samahani kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini hivi sasa tuko nje ya nyumba ya mfanyi biashara Jimmy wa Njige. Hapo awali tuliweza kuingia mle ndani, lakini kulikuwa tuna hitilafu ndogo ya kuhusu vile tunapeperusha habari hii moja kwa moja. Lakini hivi sasa cha muhimu ni kwamba familia ya Jimmy wa Njige kama unavyoona hapa, marafiki na vile vile mawakili wako hapa, na kulingana nao ni kwamba kulikuwa na msako ambao ulifanywa usiku
mzima kwa mkia leo, na kwamba msako huo kulingana nao haikufuata taratibu ama kanuni za sheria, kwa kuwa kulikuwa na uharibifu mkubwa wa mali. Na hivi sasa tu pengine tumsikize tu kutoka kwa